BAMBOOSTICK. BAMBOOSTICK alijifichaka na kakastara kama hii atakai kujulikana kama hii ni master upande wa snakefish. Manake wana snakefish, wana tambarizwa. Lakini, rejano kuna kakastara kama hii, hanaka job. Kwanza, bebe, yone ubu. Yone kwa tehe ubu, sito meto kulea tubu, tulia tuki. Yue no neereko. Hatakagi kusumburua na umbu. BAMBOOSTICK. Sister BAMBOOSTICK, ni mzee moja kati ya wale the most wanted snake fish masters by the iron, the eagle cruiser. Kiatu imecheka kumaanisha basi ya komsoto. Kiatu imepasuka kumaanisha basi ya komsoto. Vibaya zaidi. Mashalala. Akakaji chorrrr. Akakamata. Kwanza amekakamata na hakajadedi. Unuwa amutumia. Unuwa anoramuno. Oh, namulia igei. Kamata wamutumia mudhuri. Bubunyeki sana ya kike na ya kiume, ya kike na kiume. Izo zote ni umbu. Amezikamata kutumia mikono. Kumaanisha basi umbuze upandwa. Mkono, upandwa kamfu wabana machezo. Lakini hata hivyo, nyumba halipagi. Nyumba halipagi. Bari ya tenagiri ya nyumba. Sasa kumereto machinari. Niko hara, umbaka rade ya nyumba. Jagitasi ya kule nosi ya kule ya nyumba. Ikasamekana apepetwe. Lakini sasa wanapepita, wapepite nani? Nukuna endo baka adokorea. Nyumbu unalipa ama uripi. Kona kikapu wakadhani ni pesa. Unasikia uni master basi wa snake fist. Kwa hivyo kuna mamasta wake nao. Mamasta wake ni snake original. Kwa hivyo darabolo. The brown. Moraru. The brown. Moraru. Imebuma. Yame tu BAMBOOSTICK. Aka umeria. Ame umeria. Ame chomoka bila kulipa nyumba. Na kwa nyumba hakuna kitu naeza chukua. Nyumanzo nyumba yake ni kakamba tucha kulalia. Kakulalia. Kumbwa walikuwa na magaidi wengi. Akaanza kuwavamia. Ai. Alianza kuwavamia. BAMBOOSTICK. Amumenda kutunyo magego. Chungeni kunyanganyo mane meno. Cheki manino. Hey. Magegoli. Nita kunyanganya. Miss. Miss. Inda. We magegoli uwekira hawe. Toda kuira. Sidi mekuambia tu kwanza huyu akwaju maniyoro. Maya maniyoro maya. Maya maniyoro maya. Hida. Maniyoro hii. Magegoli mugu duta. Nimuambia mwachae na mimi. 1, 2, 3, 4, 8 ni kaiwa higo. Meno imenda. Piga mwenzake. Chukua. Nimuambia meno. Nimuambia toa. Meno. Dramuli ya nyumba demuli ya denaki. Denaki. Niwalipe nyumba. Niwalipe nyumba. Kitu gani? Eh? Eh? Niwalipe kitu gani? Wewe na kayo hii? Wewe. Ndio dunjiro magego. Mea. Hamsa. Akabadi yote kama mudhuri usi adiete. Lakini kidogo hivi. Alipata na moja kati ya magaidi wa dere zaidi kikosi cha Eagle Fist. Atira kaoru. Akaumeria. Ndipo uje ngire ni mwambie basi aliambiwa huyo mzee ametupepeta na ametubia snake fist. Snake fist. Na hawa watu ndio tunatafuta tuangamize. Akajua lazima basi amfuate. Okay. Asante zaidi. Tuchomoke ala zenyewe hizo. Tukuingilie kwa shule ambapo